Ndugu zangu wa Tanzania, nisikizeni vizuri sana. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Jay kutoka Kenya, Nairobi, Republic of Kenya. So kumekuwa na mandugu zetu wa Tanzania wamekuwa wakijaribu kutupia maneno wakisema vile sisi tunaenda kwa street, tunaandamana tukibeba sufuria kwa kichwa, tukifanya nini. Hiyo ni haki ya mwananchi wa kawaida kuandamana. Sisi saizi hatuko kwa mambo ya kuandamana, saizi tunaongelea mambo ya entertainment. Na tulikuwa specifically tunaongelea wale wanamuziki wenyu wa Tanzania, akiwemo huyo ambaye mnasema ni rapa wenyu ambaye anajulikana kama Wakazi. Wakazi saizi hana kazi, hata Mandonga mtu kazi anamshinda. Sahii Wakazi amelala. Wakazi alitoa ngoma yake ya mwisho mwaka gani? 13 years ago. Mnasema ati mko na rapa pale, mko na hip hop artist. Tanzania amna artist wa hip hop. Hiyo nayo tumekubali, hiyo nayo amna kabisa. Saizi mnalia pale tuko na Simba, tuko na Simba Diamond Platinumz anatuwakilisha, sijui Marekani anatuwakilisha wapi. Simba saizi alikufa, Simba ni chihuahua. Amna Simba. Khaligraph ndio Simba. Yaani jamaa ameunga na misuli, akisimama katikati ya nyinyi wote yeye ndio Simba, akiguruma pale hivyo Watanzania wote mnaanguka. Khaligraph aliwapatia challenge juzi, akamwambia amwapatia only 24 hours. Mko mme respond 24 hours. Kina Wakazi, kina sijui mnawaita wale wengine, sijui Orbit Makaveli, sijui mko na nani pale hivyo, nani anajiita nani huyu msanii huyu mwenye ana rap huyu jamaa fulani pale hivyo, hata jielewi huyo jamaa ako wapi saizi. Mmepatia pale mwanamke atiachane na Khaligraph Jones, wanawake ndio wamwakalia siku hizi, wanawake wamwakalia Tanzania. Mjielewi, amjijui mko wapi ki entertainment? Na mnasema ati hapa hivi ati yo Kenya tumewakalia. Kenya mmekalia kina nani? Na Mwijaku yu pale unajiongelea pale hivyo ukisema ati vile Kenya tumekaliwa. Kenya hakuna mtu ametukalia. Jaribu step in Kenya. Mmesahau president wenyu ambaye aliaga dunia, mzee Magufuli Pombe, alisema haina haja uende Marekani. Ukishafika Nairobi uko Marekani. Kenya ni Ulaya. Lakini mmesahau kuwa Kenya ni Ulaya. Saizi mnasema Kenya ho, Kenya sijui nini nini. Na nyinyi ndio wenyewe mnakuja Kenya mnadhani mmefika Ulaya. Yaani Kenya kuna kila kitu ambavyo mnavitaka, kila kitu kiko. Hata ina haja mko mnateta. Saizi mnapigana pale mtandaoni ati Khaligraph sijui nini, Khaligraph ni chawa nani? Mmeshindwa kulipiza kisasi ambacho challenge mlipatiwa rais. Khaligraph amekuja kuinua wasanii wenyu wa hip hop. Hakuna wasanii wa hip hop Tanzania walikuwa wanajulikana isipokuwa Professor Jay ambaye ni babu yangu na aliweza kuingia katika mlingo wa siasa. Yetu ndiye alikuwa mtu wa hip hop, na hip hop ilikufa tangu Professor Jay akufe. Hakuna hip hop nyingine imeamshwa. Nyinyi wengine wote mnaimba tu, mnachana pale hivyo bongo, bongo flava. Hakuna pale hip hop mnaimba. Hata mliambiwa vizuri na Khaligraph Jones, mkitaka mziki wenu wa hip hop isikike pale Tanzania na pia isikike duniani, msainiwe anda Wasafi ndio hip hop yenu isonge. Bure hakuna hip hop Tanzania. Tanzania saizi imelala na hakuna msanii Tanzania wa hip hop. Wakazi mmemtegemea sana, mmetag pale Wakazi, Wakazi apigane na Khaligraph, lakini Wakazi naye ametulia. Wakazi ana kazi, Wakazi ana kazi yoyote? Sasa imetuma Lukambe sijui ndiye ana DISS Khaligraph, na ana mistari DISS yake imeoza, haina ladha. Khaligraph anataka wasanii wale wamechangamka. Kama Kenya tuko na rappers wengi sana, hata wengine hawana yani haja ya kujibizana na nyinyi, kwa sababu anaona tu hiyo ni utoto, huwezi ingilia kati. Tuko na rappers wengi sana humu nchini Kenya ambao wamejiamini na wanajua wana push mziki yao international level. Nyinyi pale hivyo umetulia, mnajiita nyinyi ndio kusema, hakuna kitu mnasema pale Tanzania. Tanzania tu pale hivyo mmelala. Ambieni Wakazi aamke, juu Wakazi ndio anawasupport nyinyi Tanzania. Tanzania hamna msanii. Na narudia, Tanzania hamna msanii. Msanii gani mko naye Tanzania? Hakuna. Ni kujigamba tu. Majigambo ni mengi, kuongea kwingi, wakina Mwijaku kuongea kwingi na kutusema pale mtandaoni, lakini hakuna kazi.
ni Mwijaku tu, mdomo mkubwa, bure, bure kabisa. So sisi tunaongelesha kama nyinyi ndugu zetu wa 255 ambao mmetufuata kwa namba, na pia mnaona yani nyinyi mmetuandama kwa kila kitu, mko nyuma yetu. Sijui mtakwaje mbele yetu ya mziki. Hakuna jinsi ambavyo mtakuwa nyuma yetu kwa kila kitu alafu mziki mkuje mteka over mkuwe mbele. Hiyo ni uongo. Na ukweli lazima usemwe, lazima tuambie. Diamond Onyo sasa amegeuka kuwa chawa. Huyo ni chiwawa. Simba tuachie Khaligraph Jones. Yeye ndio the OG, the African hip hop kingpin. All the way, amebeat all the countries in Africa. Sasa hizi kama ameteka over Nigeria, unaweza jiita aje ati wewe ndio kusema TZ na Nigeria ndio tunajuanga ndio kusema mlengo wa entertainment in Africa. TZ mko wapi? TZ mko chini, mko down low, mko chini yetu. Hamwezi jigamba, hamjafika mahali. Mko down, mko down. So wacha niwaambie ndugu zetu, take care. Jueni kuongea, kweni makini kwa vitu ambavyo mnaviongea na mtenda mbali. Lakini mkiropoka, ropoka tu pale, hakuna mahali mnaenda. Wacha niwashue vitu kama hizo, lazima niwaambie. Kwanza inafaa mjifunze kizungu ndio mkoje kutu address in English. Msitu address kwa lugha ambavyo haieleweki. Sijui kakangu, kakangu tunaomba tu chat, tuna chat nini? Naongelesha kina Mwijaku pale. Akina Lukambe, akina wakazi wenye mnasema pale wanapiga rap, tunataka tuone pale wakikuja wakirespond kwa lugha ya kimombo, hataki sa Kiswahili, tunapatia challenge ya kimombo. Mkirudisha tutajua kweli nyinyi ni wanoma na nyinyi hip hop yenu mnepeleka majumbu tumbu. So watu wangu, take care. Ni hayo tu nilikuwa nataka kuambia, na kama uko na mengine tuma hapo hapo tupatane. So, thank you so much. Nawapenda sana.